Wala mgomba tiba ya hedhi inayotoka kupita kawaida. Kwa kawaida kipindi cha hedhi ya mwanamke ni kati ya siku 4 hadi 7. Siku 2 za mwanzo damu hutoka kwa wingi na baadaye huanza kupungua na hatimaye kuacha. Iwapo katika siku zote za hedhi damu itatoka kwa wingi na ikaendelea kutoka hata zaidi ya siku hizo bila kuonesha hali ya kuacha, lazima litakuwa ni tatizo linalohitaji kupatiwa ufumbuzi. Wakati mwingine hedhi inaweza kuja mapema sana au muda uliotarajiwa. Hii pia inaonyesha kuwa kuna tatizo, hivyo tumia ua la mgomba kulitatua. Pika kichana cha ua la mgomba kula pamoja na glasi moja ya maziwa mtindi. Tumia matibabu hayo asubuhi na jioni kila siku hadi damu zitakapoacha kutoka. Endelea na tiba hii siku 2 baada ya damu kuacha.